ndio mama akatuambia mshistuke hiyo inakuaga kwa period. Hapo ndipo nikajua kama hii ni kweli, kuna kuaga na period ya wanawake. Mimi nilianza kujua uzuri wa healthy nilifundishwa darasani. Na nilipofundishwa darasani nilizani kaa ni mchezo, lakini mzazi wangu alinielezea yote kwa sababu nyumbani pia tuna msichana. Naweza taka kuambia wanafunzi wenzangu wawe makini sana na siku zao. Napasha sema na wazazi wenzangu wakuwe makini na wasichana, kubafunza kuhusu hiyo wakati wa periods. Anatakana akuwe na usafi wa mwili kwa sababu pia inaweza kumletea madhara mengine kama tuseme kama infection. Kuna changamoto ambayo watoto wanapata, japokuwa unaweza kuwa umefikia siku yako, lakini unaenda ambia mama yako, mama amekwambia eti yao sina pesa, sijapata pesa. Ukikuja shule hivyo bila kuvaa tena, nani wanafunzi wenzako wanaona inakuwa shida. Hataki akae nyumbani, anataka kwa shule. I want to tell the boys, when they see the girls suffering from the period, do not laugh at them. Just keep them brave.